Tatizo kubwa ambalo lipo kwa wazee wetu, wanajitahidi kwenye wanayojitahidi, Allah wazidishie. Lakini ni kweli kwamba wamekuwa vivu wa kusoma. Na hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna wakati wanajitahidi sana kusoma. Yaani wakianza kusoma utasema mashaallah kama tidini. Lakini huwa wanasoma kwa hamasa, si kwa ile nia kutoka moyoni. Kwa sababu kisha kuwa na ile nia thabiti, Allah huwa anautia msaada wake. Lakini jambo la pili tutakiwa tufahamu, na huu ni ukweli usiofichikana, hii dini ya Allah mpaka kutufikia sisi haikubebwa na vijana. Walikuwepo, lakini dini haikubebwa na vijana, ilibebwa na wazee. Hawa vijana wanaandaliwa ili baadaye waje wao wazee wazuri. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vijana walikuwepo na walikuwa na nafasi, sio bwana? Usama ameongoza ile jeshi Mtume aliloliandaa kabla hajafa, alikuwa na miaka ngapi? 17. Kuna nafasi. Lakini hususan Mtume sallallahu alaihi wasallam halaka zake waliokuwa wengi walikuwa ni nani? Wazee. Kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu msoma na uzee, tunafahamu, tunajua. Kina Umar ibn al-Khattab walisoma watu wazima kuanzia miaka 40 kuendelea. Kina Abdurrahman ibn Auf. Lakini kama ni kusema ni maisha, maswahaba walisoma huko wanatafuta nini? Maisha. Ila kinachotuzuia sisi, na huo ndio ukweli, nyoyo zetu zimezama sana kwenye dunia. Ndio maana tukija huku hatuelewi, tunawaza kule. Hiyo ndio shida. Sio kufahamiana. Nyoyo zetu zingekuwa zimejaa akhera, ingekuwa tukiwa kwenye biashara tunawaza huku. Sawa? Lakini mtu akiwa kwenye biashara anaiwaza biashara, lakini akija huku anawaza biashara. Hiyo ni tatizo. Kuna baadhi ya nyakati mtu anaona hamna faida ya kukaa. Maana akikaa hapa anafikiria tu. Kama anauza matango yake, anafikiria matango tu. Mwisho anatoka. Sasa tufahamu kwamba hii dini ilibebwa na nani? Na wazee. Ndio maana pia Mtume akatuambia albarakatu ma'a akabir. Na nyinyi mnafahamu ile shura ya Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa ni shura ya wazee. Unajua mmesema hadithi katika Riyadh Salih. Sema nyinyi mna kawaida mnasoma hadithi alafu nikiwauliza mnasema mjisoma. Ile hadithi ile siku nimeuliza nimeipata, mshaipita. Nitakuja nayo kesho. Sasa na hii pia nimeisoma katika babu as-sabr, si ndio bwana? Umar ibn Khattab, wale watu wa jopo lake walikuwa ni ashiyakh Badri, wazee waliopigana vita vya, ndio walikuwa watu wa shura ya Umar. Sema akamchomeka na Abdullah ibn Abbas kwa sababu Ibn Abbas alikuwa na ilmu kubwa. Lakini wazee ile jambo likaoma, si mmesoma pale? Akamuuliza Umar, vipi unatuweka na mtoto bwana? Umar akamwambia huyu ana ilmu ambazo hamna. Akawapa challenge pale, idha jaa nasrullahi wal fath. Kwa mjue kama mkitaka hii dini ya Allah iende mbele, lazima wazee muwe ili hawa vijana wajifunze kupitia hii. Lakini vijana wanapokuwa mbele, nyie mko nyuma, hisi alama. Kwa hiyo pia wazee mnasihiane na muambiane, biashara na maisha havimfanyi mtu asitoe juhudi kuisoma dini ya nani? Ya Allah. Watu walisoma dini wakiwa wafanya biashara, tena wakubwa kuliko hata sisi. Mnamtambua Abdurrahman ibn Auf, mnamtambua Uthman ibn Affan kwenye vita vya Tabuk alitoa bilioni ngapi? 6 bilioni. Siku hii alikuwa na tajiri kiasi gani?
bilioni. Sawa, siku hii huyo alikuwa na utajiri wa kiasi gani? Utajiri wake ulikuwaje? Lakini alikuwa anakaa chini anajifunza kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Kwa biashara hata ukifika kwa Allah hilo halisikilizwi kama ya Allah nilikuwa wanasema hivyo. Unajua bwana mimi na watu wengi hapo nyuma wananiangalia. Kuna mtu anakuangalia wewe bwana.